Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Al-Amn TV, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona tumefika ile siku yetu ya ahadi ambayo tulikuwa tukisubiri kwa siku nyingi. Ile tarehe 12 ndio leo imefika. Alhamdulillah, Allah ametujalia uhai na leo tunaenda kuyasikiliza yale ambayo mashaikha wetu wametuandalia kwa ajili ya kongamano letu hili la leo. Ima Waislamu, tunakuombeni wale ambao mngaliki manyumbani muweze kuja inshallah. Al-Amn TV. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المعبود الحق على الدوام. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام. خير من تاب إلى الله وأناب ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. أما بعد فيا أهل الإسلام, صفة تكمله نزك الله سبحانه وتعالى من صفة يوكريم سانك وجواك من يهوما كوجواك mwenye kuwasamehe makosa kwa muda wote wanaorejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliyetuhalalishia mazuri, akatuambia tuyafanye kwa wingi na akatukataza kunako haramu, akatuambia tujiweke mbali na haramu hiyo, na akatuletea nyakati ambazo ni nyakati bora kwa wale waja ambao wanaomcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa nyakati hizo zinawasogeza na kuwakurubisha zaidi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia akajalia mwezi ambao uko mbele yetu, mwezi wa Ramadhani, kuwa kifutio cha makosa yetu. Somo yake ni moja katika sababu za wewe kufutiwa madhambi yako. Na kusimama katika usiku huyo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja katika sababu za kufutiwa makosa. Na ziomba sala na salamu na kheri na baraka zimiliki maeneo matukufu, maeneo ambayo amelazwa kiumbe bora ambaye si mwingine kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakao shikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo malipo, nasi tukimbilia Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa hao. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni nami pia bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu yote, kwani kumcha yeye Allah tabarak wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayo kufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wasia huyo ndiyo wasia ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwahusia waliokuwa kabla yetu, na wasia huyo huyo akatuhusia na sisi pale aliposema Allah tabarak wa ta'ala, wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale waliokuwa kabla yetu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia nini? Aliwahusia wamche Allah tabarak wa ta'ala. Na kadhalika Mwenyezi Mungu akatuhusia na sisi tuweze kumcha
na kumwogopa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza wito wake Allah, anatuita mimi na wewe, akituonesha huruma wake namna gani tunavyomkosea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anatangaza huruma wake kwa waja wake akisema Allah tabarak wa ta'ala, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu, watangazie waja wangu waliopindukia katika makosa, wanaonikosea usiku na mchana, waambie waja wangu ya kuwa mimi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma kwa waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha akituonesha hasira zake ili tujiweke mbali na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokataza, wa anna adhabi, na hakika adhabu zangu mimi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, huwa al-adhabu al-alim, ni adhabu iliyokuwa chungu kabisa kwa yule ambaye atakayekwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ni katika imani, sisi wote hapa ni wakosefu, na mtu anapokosea awe mwepesi wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi ambayo alipokea al-Imam Muslim, ya ibadi, enyi waja wangu, Allah anatuita kwa wito uliokuwa mtukufu. Kwa wito huyu, kwa watu wenye imani unawasisimua, kwa watu wenye imani wanaelewa ni wapi walipomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuwa wepesi wa kurejea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahar, hakika nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, na mimi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ninasamehe makosa yote, madhambi yote mnayoyafanya na yasamehe, msikati tamaa, kuna kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuita kituambia, fastaghfiruni, niombeni msamaha, nitakeni msamaha enyi waja wangu, aghfir lakum, ili nikusameheni, ili nikuvutieni madhambi, ili nikutakaseni. Inna Allaha yuhibbu tawabina, hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawapenda waja wake wenye kutubia kwake yeye Allah tabarak wa ta'ala. Wa yuhibbu almutatahhirin, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda waja wake wenye kujitaharisha na kujisafisha kutokana na madhambi. Qad aflaha man zakaha, amesha kuisha faulu yule ambaye atakaye takasa moyo wake kutokana na madhambi, akaisukuma nafsi yake katika kuyatenda yaliyokuwa mazuri. Huyo bila shaka amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad khaba man dassaha, na bila shaka alishapata hasara yule ambaye atakayeangamiza nafsi yake katika madhambi. Watukufu wa Islamu, kila mmoja katika wakati kama huyo, katika siku kama hizi, kila mmoja kuihesabu nafsi yake, kutazama ni wapi alipokosea, mangapi alimkosea Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kutumia fursa hii kwa kurejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume rehma na amani zimfikie akasema, aktharu al-khataya ni adama fi lisani, makosa mengi ya mwanadamu wanakosea kupitia ndimi zao. Inabidi kwa Muislamu kuchunga ulimi wake, kwa kuwa ulimi huyu unagombanisha ndugu na ndugu yake, wanatengana, mtu na jamaa yake wanajiweka mbali. Kwa hiyo inabidi Muislamu kuweza kuchunga nini? Kuchunga ulimi wake.
tazama ni mangapi ambayo umeyakosea, urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna aliyekuwa msafi kati yetu, bali katika mambo ambayo yanampelekea muislamu kupokea mwezi wenye utukufu, mwezi bora ambao uko mbele yetu, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi huyo tukiwa wenye afya zilizokuwa njema, au upokee mwezi huyo hali ya kuwa amesafisha moyo wake kutokana na yale makosa aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kullu ibni adama khata'a, kila mwanadamu ni mkoseaji. Kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni mkoseaji. Wa khayrul khata'ina at-tawwabun, rawahu at-Tirmidhi. Na mbora katika wale ambao wanaokosea baada ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa wepesi wa kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaka msamaha. Utamkuta mtu anahangaika huku na kule, anasema jamani, nimejaribu kuiacha dhambi fulani lakini nimeshindwa, dawa yake ni nini ili mimi niache kutembea na waume za watu? Dawa yake ni nini ili mimi niache kutembea na wake za watu? Kwa kweli nimekuwa mtu mfidhuli kabisa, naona kuwa nimeingia katika ulimwengu kwa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Je, dawa yake ni nini? Nifanye nini ili Mwenyezi Mungu anisamehe? Kwa kuwa huruma wa Allah tabarak wa ta'ala ni mwingi sana kwa waja wake. Na ndio maana anatuita Allah tabarak wa ta'ala akisema, qul ya ibadiya alladhina asrafu, sema kuambia waja wangu ya Nabii Muhammad, waja wangu ambao waliopindukia katika madhambi, wamenikosea kwa wingi, la taqnatu min rahmatillah, wasikati tamaa kunako rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, anavuta hata ukiwa umefanya dhambi za kujaa katika dunia nzima, ukawa mkweli pamoja na Allah tabarak wa ta'ala, ukatubia toba iliyokuwa ya kweli, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma yeye Allah tabarak wa ta'ala kwa waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Wa anibu ila rabbikum, narejeeni kwa Mola wenu. Wa aslimu la, kisha mjisalimishe kuwa chini ya amri za Allah tabarak wa ta'ala, na kuwacha yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyokukatazeni. Allah tabarak wa ta'ala akituzundua akisema, min qabli an yatia, kabla umoja wenu hajajiwa na adhabu ya ghafla, thumma la yunsabun, kisha akawa hana yule ambaye atakaye msaidiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kaka Abdallah, dada Mwajuma, tazama ni mangapi umemkosea Allah tabarak wa ta'ala, uweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatuba li'abdin aslaha nafsahu qabla Ramadhan, pongezi, pongezi kwa mja atakaye safisha na kutengeneza moyo wake kabla ya kuingia kwa mwezi wa nini, wa Ramadhani. Ramadhani kaingia hali ya kuwa ni msafi, na hii itamsukuma katika kheri mbalimbali. Lakini ikiwa mtu ataingia ni mchafu, anasema ndo nyakati za mtu kuagaga, kwa kuwa mwezi wa toba unafanya nini, unaingia, atakuwa mzito wa kuyafanya mema katika mwezi huyu wa nini, wa Ramadhani. Kwa hiyo jambo la kwanza katika tiba na kumuondoa mtu katika mzozo wa madhambi, jambo la kwanza aelewe kuwa yule anayemkosea ni yule ambaye aliyemuumba, aliyempa uzuri huyu, aliyempa pesa hizo na neema zote ambazo anazo, amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha,
na laiti mkizihesabu neema zake Allah tabarak wa taala hamtoweza kuzipata, hamtoweza kuzihesabu. Wama bikum min ni'matin fa min Allah, na yote ambayo mnayo katika mambo ya dunia ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama ni mangapi mazuri ambayo Mwenyezi Mungu aliyokufanyia, iwe moja katika sababu ya wewe kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah tabarak wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi ambao mlioamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Anaulizwa sahaba mwema mtume, Mwenyezi Mungu amridhie, ambaye ni Abdullah ibn Umar, ni ipi toba ya kweli? Ayatuba rajulu min al-amali sayyi, ni mtu kutubia kutokana na madhambi yake mabaya, kutokana na matendo yake mabaya, mtu akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma la yaudu ilayhi abada, kisha akaazimia kutorudi tena katika yale makosa aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa wengi tunakosea, kwa kuwa Muislamu anajiziwia na kunywa pombe kwa mwezi tu wa Ramadhani. Ramadhani inapoondoka tu usiku wake inakuwa anarudia katika lile dhambi alilomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anakuwa ajarejea ukweli wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa toba ya kweli ni ile toba ambayo mtu harejei tena katika makosa. Na pia akazungumza mja mwema Al-Hasan rahimahullah alipoulizwa ni ipi toba ya kweli, sikiliza maneno yake mazuri, anasema: nadamun bilqalb, ni mtu kwanza kujuta moyoni, majuto, kwa nini nimemkosea Allah, kwa nini nimepokea pesa ya ule kaka, kwa nini nimefanya hivi na hivi. Maana yake anajuta moyoni kuona jinsi alivyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, istighfarun bil lisan, hapo sasa anatafuta katika nyakati zilizokuwa bora, akiamka labda nyakati za usiku, anaanza kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwita Mwenyezi Mungu, katika majina yako umejiita msamehevu, mimi kaka Abdallah, Allah nimefanya kadha kwa kadha, nimetembea na wake za watu, Mwenyezi Mungu mali hizi ulizonipa ilikuwa moja katika sababu za kukuasi, Mwenyezi Mungu nguvu ulizonipa nimezitumia katika njia ambayo haikudhishi we Allah subhanahu wa ta'ala, mimi Abdallah nimerejea kwako. Allah nimeinua mikono yangu, analia na kuporomosha machozi akimwita Allah subhanahu wa ta'ala, katika majina yako umejiita at-tawwabu, mwingi wa kupokea toba za waja wako na kuwasamehe. Fighli dhunubi, ee Mwenyezi Mungu ninakuomba uweze kunisamehe makosa yangu. Akaporomosha na machozi na akajihimiza kabisa kumwomba Mwenyezi Mungu, kama ni dhambi la kunywa pombe, Mwenyezi Mungu alivute katika kichwa chake. Hii itakuwa ni moja katika sababu za kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-imani, ndugu zangu katika imani. Kisha jambo la pili, atapomaliza kutubia kwa Allah tabarak wa ta'ala, ajihimize na kujiuliza maswali. Hivi Mwenyezi Mungu anafurahi kuniona mimi nikiwa niko kwenye boati nacheza miziki, au Mwenyezi Mungu anapenda nione mimi nimeamka usiku nikiwa labda ninasoma Qur'an, au nimenyanyua mikono na mlilia Allah tabarak wa ta'ala? Ni kitendo gani katika hivi vitendo viwili vinamridhisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa moja kwa moja ataelewa kuwa ni kile kitendo ambacho ni kizuri ndicho kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na anabidi kufikiria anapotoka katika dhambi, amepata labda ladha fulani, je, ile ladha imeendelea? Au baada ya kumaliza kitendo kile, ametoka kwenye hoteli na mwanaume, kilichoandikwa ni dhambi, na atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ama starehe ile ya muda mfupi imekwisha na kubakia majuto katika umri wake mzima,
Kumbe yote haya natakiwa kuyafikiria na kujihimiza katika vikao vya kheri, vikao vya mawaidha, vikao ambavyo ndani yake wanaelimishana kunako mafunzo ya kheri. Hii itampelekea moyo wake kuweza kuwa laini na kusikiliza maneno ya nani, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaanza moja kwa moja na sharti za toba. Ili toba yako ikubaliwe, inabidi itimize sharti hizi zifuatazo. Sharti ya kwanza, antakuna taubatu lillah, iwe kutubia kwako iwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isiwe kutubia kwako ni kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikiondoka, na wewe pia unarudi katika yale makosa. Umemwita mwanamke mkutanie kwenye hoteli fulani, akuweza kutokea, ukaona sasa hapa ndiyo fursa ya kufanya nini, ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Toba hiyo ya ujanja Mwenyezi Mungu haipokee, haikubali, kwa kuwa Allah tabarak wa ta'ala amesema, watubu ila Allahi jami'an, natubieni nyinyi yote kwa Allah tabarak wa ta'ala, mtakieni nyinyi yote msamaha kwa makosa mliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah tabarak wa ta'ala akasema, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine akasema, ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allah, enyi ambao mlioamini tubieni kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni sharti la kwanza, kutubia kwako iwe kwa ajili ya kutafuta radhi za nani, za Allah subhanahu wa ta'ala, na kujiweka mbali kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokukataza. Sharti la pili, al-iqla'u 'ani dhambi, ni mtu kujivua dhambi lile, labda la ulevi, la uzinzi, dhambi la kutapeli watu, dhambi la kijana kunyonyo le zake miundo tofauti. Ramadhani inaingia kichwa chake kikiwa kimependeza, maana yake dhambi hilo unajiweka nalo, unajivua nalo. Ulikuwa unavaa ovyo, unaanza kuwa unavaa unajistiri, unajivua dhambi lile ulilokuwa unafanya nini, unalifanya, unakuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la tatu, al-azmu ala adami al-auda, ni kuazimia kutorudia tena katika kosa lile ulilomkosea Allah, ulilowanguka, ulilotereza. Unaazimia moja kwa moja, unatubia umri wako mzima, sio kutubia kwa muda. Ramadhani ikiondoka na wewe unarudia katika makosa yake, bali ni vizuri kabisa unapoazimia kurudia kwa Allah tabarak wa ta'ala, rudia ukweli wa kurudia. Na ndio maana Allah akasema, illa man taba, isipokuwa yule ambaye atakayetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amana, kisha kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, baada kumwamini Allah tabarak wa ta'ala, fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anabadilisha maovu yao kuwa mema. Madhambi yako yote Allah anayageuza kuwa mema, kuwa mema. Na ndio maana Allah tabarak wa ta'ala akasema, waman taba wa amila saliha, na alama za kuonesha kuwa toba yako imekubaliwa, yule ambaye atakayetubia kisha baada ya toba akaishindikiza toba yake kwa matendo yaliyokuwa mema, kusoma Qur'ani kwa wingi, kuchunga sala katika muda wake, akawa mja mwema baada ya kutubia kwa Allah tabarak wa ta'ala, na huku anazidi kumwomba Allah amrudishe katika njia iliyonyooka, amuongoze katika njia iliyonyooka sawa sawa, Allah amuelekeze katika khairi aweze kuifata na kuitenda. Kadhalika anamwomba Allah amuoneshe njia iliyokuwa ya shari, ili aweze kufanya nini, aweze kujiepusha nayo. Huyu anakuwa ametubia kwa Allah tabarak wa ta'ala toba iliyokuwa ya kweli. Ama yule ambaye atakayetubia kwa ajili ya Ramadhani, amemtenga kimada wake kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, amemwomba ndugu yake msamaha kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani kuondoka na kuisha, ugomvi unarudia ule ule. Kwa hiyo toba hiyo haikubaliwi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah tabarak wa ta'ala akasema, huwa alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi, yeye Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye anayekubali na kupokea
toba za waja wake, wayafu ani sayiat, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayesamehe makosa na kuyavuta makosa waliyomkosea Allah tabarak wa taala. Wayaalamu ma tafalun, na yeye Mwenyezi Mungu ana elimu ya siri ya kuyajua yale ambayo mtakayoyatenda huko baadaye. Allah anayajua mtakayoyafanya baadaye. Ikiwa utatubia kwa uongo, basi toba yako haitakubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la nne, an-nadamu, ni mtu kujutia kunako makosa yake hayo aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na sharti la mwisho, ikiwa utamkoa umemkosea kiumbe, umechukua haki yake kabla kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha, kaka Shabani amekuwekesha, amekukopa pesa, au mmeshirikiana katika baadhi ya mambo, ukawa umechukua haki yake au umemkosea, kabla kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, ni wewe kwanza kwenda kumtaka mwenzako radhi, kisha Mwenyezi Mungu ili afanye nini? Ili akusamee Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika hadithi ya mwisho tunamalizia, ma min abdin yudhnibu dhanba, hakuna mja ambaye atakayeifanya dhambi, fatawadda, kisha baada ya dhambi ile akawa ametawaza, fayuhsinu al-wudu, kisha akawa mpendezesha udhu wake, akatawadha kama jinsi Mtume alivyoelekeza, akatawadha kwa utulivu, wa yusalli rak'ataini, kisha akatandika msala, akasali rak'a mbili. Baada kumaliza rak'a zake mbili, wa yastaghfirullah, akawa amenyanyua mikono yake, anaanza kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, illa ghafara Allahu la, isipokuwa Mwenyezi Mungu msamehe makosa yake. Thumma tala hadhihi al-aya, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma aya hii, wa man ya'mal su'an, yule ambaye atakayefanya madhambi, atakayefanya vibaya, au yadhlim nafsa, au amefikia kuidhulumu nafsi yake na kuiangamiza katika makosa, wa man ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah, kisha baada ya kumkosea Allah tabarak wa taala, baada ya kuiangamiza nafsi yake katika makosa, hapo akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, akarejea kwa Allah tabarak wa taala, illa ghafara Allahu la, isipokuwa Mwenyezi Mungu, tajidillaha ghafura rahima, atamkuta mcha huyo Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Na pia akamalizia akisema, mtukufu wa daraja, katika maneno yake yaliyokuwa mazuri, ya ayuhan nasu, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiru, namtakieni Mwenyezi Mungu msamaha, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, hakika mimi Mtume natubia kwa siku moja mara mia. وهذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم.